Karibu sana kwa mkutano. Mshiriki wa Roman Catholic Katoliki. Nasadiki kwa Mungu Baba ila sadi. Nasadiki kwa Mungu Baba ila sadiki. Joni tumwabudu na kumshangilia. Joni tumwabudu Bwana. Hii si swali. Swali yako iko baada ya hii swali. Kabisa. Au sio? Naja. Kwa sababu unaamini kama Mkristo, katika kitabu jebu mpatie huyo. 28 kutoka, alafu tukuje upande wa Petro. Ah, 28 mambo ya kutoka. Naam. 28. Najua sisi tulikuwa huko na kuuliza swali, nishaona mahali unaelekea. Kwa hivyo wacha nifunge hiyo mlango alafu nikuje kuanzia kufuku juu. Hiyo ifunge kabisa. Twende. Tunaweka block kubwa sana. Na inasema, "Naam, ikumbuke siku ya Sabato." Asante. Uitakase. Naam. Siku sita. Siku sita. Ndio. Fanya kazi. Utende mambo yako yote. Asante. Lakini siku ya saba ni Sabato. Ndio. Ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote. Asante. Wewe wala mwana wako. Ndio. Wala binti yako. Wala mtumwa wako. Ndio. Wala mjakazi wako. Wala mnyama wako wa kufuga. Ndio. Wala mgeni aliye ndani ya mlango yako. Hii ndio sheria. Ukisema kuanzia nane nasungumzia sheria iliyopatwa na Nabii Allah Musa alayhi salam. Anaambiwa siku zote fanya kazi, lakini siku ya saba usifanye kazi. Kwa sababu gani? Ni siku ambayo wana wa Israeli walitoka Misri kupelekwa Kanaani ama Promised Land ambayo Mungu alikuwa amewawekea. Tunaambiwa Mungu alifanya kazi siku saba ama siku sita, lakini siku ya saba ni siku ya kupumzika ama siku ya ibada kulingana Torati inabiele, na Qur'ani imeelezea. Naona umeinua mkono, kabla endelee mpatie mic kidogo. Na nayo. Mwalimu, mimi hoja yangu kwa swali ninalojenga. Naam. Ni swali, je, ndugu zetu Waislamu. Ndio. Je, mnakubaliana katika vitabu vya Torati ya kwamba kuumbwa kwa Mungu kukaumbwa kwa siku sita? Kweli. Kweli. Wala ina shaka hiyo? Haina shaka. Basi. Na katika siku ile ya saba. Naam. Ambayo haswa ndio jambo contentious. Mzungu anasema contentious. Ndio. Jambo ambalo linastahili clarity. Linastahili yani ndugu yangu usijute ufafanuzi mkubwa. Naam. Siku hii ya saba. Naam. Ambayo Biblia kama mimi Mkristo na Biblia nasema Mungu akapumzika. Naam. Mungu akapumzika. Je, Mungu alipumzika kwa namna aina gani? Naam, asante sana. Haya, mike kwa kwanza. Kwa mujibu wa dini ya Kiislamu, kwanza Mungu wetu hachoki. Kwa hivyo hahitaji mapumziko kwa ile kazi aliyoifanya. Hiyo ni imani ya Kiislamu. Mungu akipumzika unamfanya Mungu dhaifu. Kwa hivyo huyo Mungu kupumzika sisi tumuamini, because ni Mungu ambaye hana uwezo. Lakini Mungu wetu ni Mungu ambaye ako na uwezo, anafanya kazi na anahitaji kupumzika because sio mwanadamu. Naam. So katika siku ile ya kupumzika kwake Mungu akaifanya kuwa Sabato. Si ni kweli? Aha. Leo hii Ijumaa kwa ndugu zetu Waislamu ni Sabato. Si kweli? Sio kweli? Si kweli. Basi nipatie ufafanuzi kidogo. Mpe mike sasa. Ndio nikasema hivi. Hii swali alikuwa ameuliza ilikuwa si swali. Swali ilikuwa nyuma ya swali. Yaani ulimuuliza swali ndio ulize swali. Sasa hii ndio swali. Siku ya ibada ambayo Uislamu anaifanya Ijumaa, Wakristo wanafanya Jumamosi na Jumapili. Tunaanza Sabato iliyoguzia Qur'an sura ya pili aya 163.
263 inasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim. Naam. Mbili, 263. Ndiyo. Na ya baba inasema hivi. Inasemaje? Mbili, 263. Ana inasema hivi. Ndiyo. Na Mungu wenu. Mbili, 165. Inasema. Naam. 65 na inasema hivi. Na katika watu kuna wanaofanya waungu asiye kwa Mwenyezi Mungu. 63. Saba. Waje narudi chini. Mbili, 163. Ambao ulikuwa kando ya bahari. Asante. Watu wa mji huo walipokuwa wakivunja sheria ya Jumamosi. Wakivunja sheria siku ya Jumamosi. Ambayo waliambiwa wasifanye kazi katika siku hiyo. Waliambiwa siku hiyo wasifanye kazi. Hapa kumbuka tu historia ambayo iko hapa na Nabii Ali Musa baada ya kutumwa Misri. Wana wa Israeli kule kwa muda wa miaka 400 walikuwa wanafanya kazi usiku na mchana katika utumwa, hakuna kupumzika. Wakati Musa aliwaokoa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, wakaambiwa kwa kule mkofanya kazi usiku na mchana miaka 400. Basi hii siku mnatengewa msifanye kazi aina yoyote. Na ili msiele kutaabika, wanapatiwa chakula kutoka mbinguni cha siku mbili. Ili useme nimesikia njaa naenda kutafuta chakula. Akaambiwa chakula kutoka mbinguni kwa maana na swala. Unaambiwa msifanye kazi ile yote. Chakula kinatembea kutoka juu mbinguni na kilikuwa kiharibiki. Endelea. Inaendelea kusema. Naam. Wakavunja sheria ya Jumamosi. Lakini watu hao waliifunja sheria siku ya Jumamosi, ambayo waliambiwa wasifanye kazi katika siku hiyo. Twende. Wafanye ibada tu peke yake. Na kazi yao wao watu ilikuwa uvuvi. Walikuwa wanavua samaki. Samaki wao. Sasa hapo ndio Mungu aliwatia mtihani. Samaki wao walipowaingia juu siku ya Jumamosi. Siku ya Jumamosi Mungu aliwafanyia test na mtihani. Nazo samaki ni wengi Jumamosi, lakini na siku ya Jumamosi. Na siku isiyokuwa Jumamosi. Hawako wakijia hivyo. Twende. Basi namna hivyo tuliwatia mitihani kwa sababu ya kuasi kwao. Tulia. Kwa sababu hiyo Mungu aliwatia mtihani kwa sababu ya kuasi kwao. Hii ndio Qur'ani. Mwenyezi Mungu akawalaani. Kwa nini? Waliasi siku ambayo Mungu alikuwa amewapatia. Hizi habari katika Bible ziko Yeremia 31 mambo ya Yeremia. Shetani kilia. Twende. Inasema. Naam. Mambo ya Yeremia inasema. Inasemaje? 31 Yeremia. Sikiza vizuri ndugu yangu. Qur'an inasema siku ya Jumamosi Mungu alifuti bia mbali. Kwa nini? Kwa kuasikwa baada ya Mungu kupatia mtihani wa kafei. Twende sasa. Naja. Sikiza vizuri ukao. Sikiza vizuri hapo. Ukaenda mwenyewe sikiza vizuri. Inasema. Naam. Angalia siku zinakuja. Angalia siku zinakuja. Asema Bwana. Anasema Mungu. Nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli. Atakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda. Si kwa mfano wa agano lile nililofanya na baba zao. Si kwa mfano ile agano ya zamani ambayo nilifanya mimi Mungu na baba zao katika siku ile. Katika siku ile nilipowashika mkono. Ili kuwatoa katika nchi ya Misri. Wakati Mungu aliwatoa Misri, alifanya agano na wao. Akawapatia agano lakini wakaivunja. Twende. Ambalo agano langu hilo walilivunja. Walivunja kama vile Qur'an imesema. Walivunja agano langu hilo. Twende. Ngawa nalikuwa mume kwao. Sawa. Asema Bwana. Asema Mungu. Bali agano hili ambaye naweka sasa ndilo nitakaloifanya na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana. Ndio. Nitakuwa Mungu wao. Mpamaji. Mwalimu, katika Biblia. Njoo kidogo. Nisikie kidogo muda kidogo. Nimetoa kidogo. Haya, nipo muda kidogo. Tumekuwa katika ile mada ya kujua sabato hii. Ndio maana inaelekea sabato hii. Kwanza naifuta mwalimu yule wa kwanza alikuwa hapa. Naam. Akauliza Mkristo mwenzangu jinsi ilivyokuwa desturi kwa Yesu Kristo kuenda katika sinagogi. Asante. Kama ilivyokuwa desturi yake. Ubarikiwe. Ilikuwa ni siku ya sabato. Ubarikiwe. Hata ikaja kusema kwamba
sinagogi ni msikiti wa Wayahudi. Asante. Yesu akaingia msikiti siku ya Sabato. Ubarikiwe. Unapinga wewe wapinga kuwa hakuna Sabato katika Uislamu? Sasa swali hili ndio naishughulikia. Mike ni yako, Mike kikana. Mungu asema wakati alipotoa wana wa Israeli Misri, aliweka agano nao kweli? Aliweka. Lakini wale waliweka nao ambao ni baba zao walifanya nini? Watu waliasi. Waliifunja. Na mwalimu. Mungu asema waliifunja. Sasa anaweka tena agano nyingine, sio lile. Sasa agano hili naekwa ni gani? Ndio nafaa kujiuliza. Waebrania 4:4. Sijamaliza mimi. Naam, naam, naam. Hey. Joki dogo. Joki dogo. Na ndio maana Yesu angalia, warudi kule katika uraji. Yesu alikuja. Naam. Siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama unavyodai. Si kweli? Swali nakuja. Katika si sheria kuifanya Sabato, ilikuwa usifanye kazi ya hilo yoyote. Si kweli? Yesu alipokuja aliponya mtu siku ya Sabato. Kweli uongo? Kabisa. Wayahudi wakaokota mawe. Kumpiga nani? Yesu. Kwa sababu amefanya kazi siku ya siku ya Sabato. No. Akawaambia, Mungu anafanya kazi na mimi nafanya nini? Mungu anafanya kazi na mimi nafanyaje? Kazi. Lakini sheria ya Musa ilikuwa usifanye nini? Sheria ilikuwa ni kwamba hakika hakuna mtu yeyote angepatikana akifanya kazi. Alikuwa na uwawa. Mm-hmm. Yesu akafanya kazi siku ya nini? Sabato. Wayahudi wakaokota mawe wampige nani? Sasa ndio njia moja ya agano ilikuwa inaanza kukua refine. Kuenda katika agano jingine. Maana yake sasa sheria ya Musa ukifanya kazi kidogo, sheria ya Musa ukifanya kazi unamalizwa. Sawa eh? Yesu alipokuja akasema hapana, Mungu anafanya kazi na mimi nafanya nini? Nafanya kazi. Ina maana Sabato unafanya nini? Inaondolewa. Inaondoka. Sijakataa pale. Kabisa. Kwa maana kuna agano lile lilikuwa katika Torati. Ndio. Yes, Ibrahimu akaja na agano. Mhm. Eh? Ndio. Musa pia alikuwa na agano. Ndio. Si kweli? Na Muhammad alipokuja naye akaja na agano. Kabisa. Kwa hivyo ya Musa ikaondoka ikawa haifanyi kazi tena. Sasa je, mimi nauliza ndugu zangu, eh, ninyi hamtambui Sabato ama mtambua Sabato? Mpe maiki sasa. Waebrania 4:4. Sabato sikiza. Inasema. Ndio. Waebrania 4:4. Asante. Kwa maana amenena siku ya saba mahali fulani hivi. Sikia. Ameinene siku ya saba mahali fulani hivi. Twende. Musa. Asante. Akaziacha kazi zake zote. Asante. Hawataingia rahani mwangu. Ndio. Basi. Kwa kuwa neno hili limebaki kwamba wako watu watakaoingia humo. Na wale waliohubiriwa habari ile ya zamani. Watu wale ambao walihubiriwa zamani kuishika Sabato. Walikosa kuingia kwa sababu ya kuasi kwao. Walikosa kuingia kwa sababu waliasi. Aweka tena. Mungu anaweka tena siku fulani akisema mpe maiki. Tunaambiwa wale walikosa kuingia kwa sababu waliasi kweli? Sasa Mungu anaweka siku nyingine. Hiyo siku unaijua? Imewekwa katika kule kutafakari. Mungu asema angalia, wale waliwaambiwa waliasi hawakuingia. Sasa Mungu anaweka siku nyingine. Hii siku nyingine ambayo Mungu anaweka wewe unaijua? Ndio hivi sasa, hata wewe ndio maana uko pale unatafakari nao pia. Kwa sababu Mungu anasema anaweka siku nyingine. Hii siku nyingine ambayo anaweka wewe unaijua ama hujui? Twende kwa mada. Twende kwa mada. Kwa mada mimi kwa mada niko point mimi. Mungu anasema wana wa Israeli walikosa kuingia kwa maana ya kuasi kwao. Qur'ani imekubali, Biblia imekubali waliasi. Sasa Mungu asema anaweka tena siku nyingine. Hiyo siku nyingine wewe unaijua? Ndio hiyo natafakaria. Mpo ni kuonyeshe. 62 tu za Qur'ani. Utapata bila kutafakari. Siku ndio hiyo. Tunakupatia tu. Inasema enyi mlioamini. Enyi mlioamini. Ukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa. Ukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa. Imetajwa jatajwa. Imetajwa. Lakini kule Mungu asema anaaga na siku. We.
Sasa ndio mimi nakuuliza ndio. Nauliza wewe duniani. Uliza. Wana Israeli walipoasi. Ndio. Hawakuasi kuhusu siku. Waliasi umewekewa sheria, umewekewa sheria ya barabarani. Ukikosea sheria barabarani maanake utakuwa angalia utakuwa umeifunza sheria ya nchi. Si kama mimi sheria barabarani. Sheria ya nchi ambayo nchi imeweka. Kwa hivyo waliasi siku ambayo waliopatiwa ndio ndio sheria. Ukivunja sheria maanake usiku umeiondoa. Katika Torati. Naam. Wana wa Israeli kuasi kwao. Hawakuwa na asi kwa siku. Waliasi kutokana na kitendo. Hebu kidogo. So ni kitendo ama ni siku? Hebu kidogo. Naam mwalimu. Hiyo siku ngapi? Moja. Waliambiwa asifanye nini? Sifanye kazi. Kwa hivyo ukitenda kitendo cha kazi, umeiasi siku uliambiwa usifanyie kazi. Umeasi kitendo ama umeasi siku? Umeasi siku because hiyo siku umeambiwa uheshimu. Kwa mfano, Waislamu naambiwa wafunge Ramadhani. Ukila siku Ramadhani, umeasi Ramadhani yako umeifunja. Umekuja kabisa salama kabisa. Umeasi Ramadhani. Tukumoja, lakini hujaasi siku ya Ramadhani. Leo ni siku, lakini Ramadhani ikifika ni siku. Hebu kidogo tuelewane. Kiswahili kipana. Na tumeenda mbali sana. Natoa mifano ili unielewe because naona bila mifano fanya kazi siku anaambiwa usifanye kazi. Kwa hivyo walifunja sheria ya hiyo siku. Walivunja sheria ya siku. Lakini kitendo kilicho muhimu ndicho kilivunjwa, sio siku. Ndio maana ndio maana Mungu atoa hiyo siku ina maana tena. Ndio nakwambia leo hii. Swali langu lilikuwa rahisi sana. Na nishajibu. Ilikuwa rahisi. Mungu kapumzika kwa aina na jinsi gani? Hebu kidogo. Hebu tueleweshe pengine kwanza. Pengine ufahamu wetu tunaongea tuko nyuma. Hebu tueleweshe. Siku halisi ya kufanya ibada Jumapili au Jumamosi. Pengine Islam ndio watujielewe. Mimi mimi ninavyosoma maandiko mimi mwenyewe zatiti ndio siku zote kwangu mingi mimi ni muhimu sana kwa Mungu siku zote ile siku ambayo umetengwa ni ile secular ile imewekwa kirasmi kama serikali ama ni mwito wa kanisa ama nini na wewe kama mzee kwangu wewe kama Mkristo kwa mujibu wa Biblia siku ambayo imetengwa na Biblia ufanye ibada siku gani? Mimi kama Mkatoliki, siku yangu ambayo mimi naamriwa ni Jumapili. Naomba unipe aya katika Biblia wapi unaambiwa? Mbele kidogo. Subiri. Hapo hapo. Unaambiwa kidungo na mwili baba usitolee huku. Weka hapa kwa. Unasikize? Mimi maandiko matakatifu. Kabisa. Kabisa. Ukidungwa na mwili baba usitoboe huku utajiumiza. Bali umedungiwa hapa unazomolea sawa Wapi umeambiwa katika Biblia from Genesis to Revelation siku ya Jumapili enda kanisani. Ndio sasa ndio nilikuwa nakuelezea mwalimu, ndio nilikuwa nakuelezea. Wewe kama serikali, wewe kama kitengo cha kanisa, mnaweza weka ile tuseme sekula yenu. Jinsi mnaweza kuabudu na kufanya watu hawa waje kwenu. Si ni kweli? Kwa hivyo sisi kama Waislamu nakurekebisha. Sisi kama Waislamu hatuwezi kukaa msikitini tukabuni tukasema siku hii ndio siku ambayo tufanye ibada tuite watu wote. Tunafuata vile Mungu ametuambia. Sio vile sisi tunapanga. Sasa nyinyi kama Roman Catholic mlikaa mukachagua siku wenyewe. Hakuna mahali imeandikwa am I right? Sisi waliketi ni jinsi ambavyo historia ilifuatwa na ikakuwa ikanakiliwa na ikaanza kufuata. Historia ya Biblia ama akili za mapadri? Ndio ndugu yangu, tusiende mbali sana. Nataka kuelewa. Hawa Waislamu nataka kuelewa. Hii siku ya Jumapili mlitoa wapi? Yetu Jumaa nimetoa. Mungu anasema ndani ya Qur'ani kukiadhiniwa kwa ajili ya sala. Siku ya Jumaa Waislamu ndani msikitini. Waislamu tumetii Jumaa msikitini. Na mara tena kwa siku Waislamu tuko. Sasa wewe ni Roman Catholic. Wewe ni Mkristo. Hebu na sisi tuelezee sisi kama Waislamu. Wewe ni Jumapili umetoa wapi? Mimi nakuuliza kwa dini kila siku. Kuanzia saa 11
sangapi sangapi wanaadhini kuitisha nini maombi. Sini kweli? Tunaita watu wakaswani. Sini kila siku? Kapsa, mara tano kwa siku. But why have you singled out this Ijumaa? Ijumaa? Na kila siku njini mnaadhini. Ijumaa ni Bwana wa masiku. Bas, vivyo hivyo. Ndiyo siku ambayo Mungu, si wa Islam. Ndiyo siku Mungu, ndani ya Qur'ani, akasema, tushiriki sisi wote msikitini. Ndiyo siku ya Mabwana. Na siku hiyo sala yake ni tofauti na sala ya siku nyingine. Sala ya siku nyingine saa 7 tunasali rakaa 4. Lakini Ijumaa ni 2. Siku ya dini huo. Ngoja. Siku ya dini. Ngoja. Kwa dini ni tofauti. Kwa dini tofauti na kusali. Kwa dini ni wito. Si ndio hiyo nakwambia. Kwa dini ni wito. Nasema ibada ambayo twasali, twasali rakaa 2 Ijumaa tofauti na siku nyingine ni 4. Kuonesha ubora na ukubwa wa siku ya Ijumaa. Na Mungu ameitana na Qur'ani akafua pembeni siku ya Ijumaa. Tufunge biashara twende msikitini. Sasa wewe Mkristo si Muislamu. Qur'ani yangu imeniakia wazi. Wewe yapi ya Jumapili umeitoa wapi? Ndio swali nyepesi. Naam. Hata tukianza katika kule kuomba kwa Mungu na kufikiria juu ya Mungu. Sasa hiyo ni akili. Na kwani? Hiyo ni akili. Akili si kwani akili imetokana na nini? Akili hiyo sasa. Angalia hapa kuna Biblia na kuna Qur'ani. Biblia inaongoza wa Kristo mimi naamini. Na Qur'ani atuongoza sisi. Nyinyi mnafuata Biblia au Biblia inawafuata nyinyi? Hai. Sisi mwongozo ni Biblia. Swali ya pili kwa Uislamu mwongozo ni Qur'an ambayo ni vitabu viwili vinaambatana hapo sasa. Sasa mimi Muislamu ndani ya Qur'an kaambiwa kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa enda msikiti. Right. Ndio sasa upande wako sasa. Na wewe tusaidie kama Mkristo na mwongozo wako wa Biblia, wapi umeambiwa Jumapili enda kanisani? Tumalize kwanza hapa ndio next. Sikia uone. Mimi najua katika ninaposoma hapa historia kidogo wanasema katika ule ufufuko wake Yesu Kristo ikawa ni Jumapili. Wapi? Utuonyeshe. Tusomee tu. Najua pengine unaweza sisi ni ana Yesu akasema si katika kujua katika vitabu vingi kuna akili ndio uzima. Mimi nataka hata unajua. Nataka watu wako hapa kila mtu akiondoka kama utanipa muda kutafuta kidogo sasa. Hapa. Time ni yako. Nipatie Biblia. Nipe Biblia. Asante. Najua hapa sasa tuongee vitu ambazo kwa akili yetu na Biblia haijaandikwa. Tusingizie maneno ya Mungu. Tuandike tusome kile kimeandikwa. Kwa hivyo anasema tupo Jumapili wapi ameona Mungu aende kanisani. Tunasubiri. Hebu Islam tuko ngapi? Shutuma. Aya basi tosha. Yes. Neno la imani halijengi kuelewa imeeleweka. Imeeleweka. Asante. Najua mtu mzima ukipeleka kwenye kona sana inaelewekanga. Na sio mzuri kumshukua mtu mzima sana kwenye kona. Kwa hivyo nafikiri watu wameelewa. Naomba kama kuna swali lingine uulize. Asante sana. Asante sana. Naam. Mimi swali jingine. Naam. Ni kuhusu kiama.